Na utajaribu kuangalia mzuri, mimi nilijiuliza hizi 72 radio stations ndakuja kumsikiza zote mkini. Kulingana na radio China wanatangaza na Kichina. Alafu ni Chinese wenye kujifundisha Kiswahili ndio wanatangaza. Sasa wanajaribu kusikiliza kitu wanasema hapo, nasikia. Leo tutajifunza Kiswahili pamoja na Uchina. Kusema si sawa na Kiuchina ni pisa tuwa. Kusema msichana yuko sawa na Kiuchina ni msichana pisa tuwa. Kusema asante ya funda ni mateke na Kiuchina ni donkichia kumfu. Baleta hizi, life imepanda, sindio? Life imepanda, watu natafuta maazia za kupata doo. Lakini kuna kitu moja watu wanafanya. Unapata watu, wanaita mtu alafu wanaitisha pesa. Unasikia mtu wameitakiwa alafu mnapikiwa. Tumeaja koyo, tunataka 15,000. Mtumetupatia mtapata kichi wake Nigeria, mguu Ethiopia, mkono wapi. Hawa watu mkitakudi nao, mtuwapatie pesa. Wapigieni ndiye nini mwambie. Haa, mumechika hayo? Very good. Huo kijana utisumbua sana. Mkatakateni kwa sababu mkimuwaza, hata sisi atakuja kutisumbua. Wataona huyo ana demand, watampiga.